Taka kumuona mtumi, basi kukithirisha kumsalia mtumi sasa kama. Na ndo taona ulama wote. Ulama wote. Wakwambia kiota kumuona mtumi, sasa kumsalia mtumi. Sallallahu alaihi wasallam. Hivi karibuni tu, madrasa yetu, Markazul Husna, upande wa wanawake, wanafunzi wa Fasulul Khamis, msichana, katika kupanana mkono asubuhi kuna uradi ile baada ya swala kisha kupanana mkono Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Msichana mmoja amepata usingizi, wenzake wa kupanana mkono akamwona mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia inuko niswalie, ili lifanya wasichana wote watamani kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikafanya wakithirishe kumswalia kumswalia mtume. Sasa kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapambe majalisi kama haya, au hifadhi juu yetu kama hunu aitie